Shield aje. Ai sasa unaona ukishakalia unainama. Unainama mbele. Hii shield imetosha. Na kama mgongo sikatakuuma sana. Auendangi mbali na hii. Toa stand sasa. Na ni automatic? Ah, hapana. Hakuna automatic hapa piki. Ni hii start yake. Hebu chunga. Tena kuangalia. Na uchunge hiyo hiyo nini accelerator? Ni sensitive sana. Haya, afinya hiyo. Saya iko in gear, unaweza achilia clutch. Haiko kwa gear. Lakini sasa mimi na kitu yangu. Siwezi lalia kitu follow. Unajua sasa mguu utakuwa pia nyuma, utakuwa hivi. Na uchungi yako ka hiyo ni sensitive sana. Hiyo ni sensitive. Eh. Unaweza kuna umepatia kidogo lakini ni mingi. Iko nyuma. Iko hapo nyuma. Mpaka ukanyaga hapa juu. Ah, basi. Chunga, chunga. Ndio mimi namwambia de. Ni nini nimekata? Weka free kwanza, iwezi niweka. Umeweka free? Asha. Kamata clutch. Lazima usikilie clutch. Usipatie moto mingi kama itakurusha. Unaona itakurusha? Na nakwambia usipatie na usiatilie haraka. Unatupa work ticket. Niko excited. Iko hapo, iko hapo, nilikuwa nimeweka. Iko hapa. Ni kitu. Acha niende sasa. Hii itakurusha. Usipatiane mingi hivyo. Hiyo mafuta unaona hiyo pesi. Hata nikuonyeshe vile unafanya. Acha akuoneshe mwenyewe. Wewe acha. Hata nikuonyeshe itakurusha. Hii ndio unatilia clutch ndio unatilia vibaya. Hii atilia tu hata si lazima upatiane mafuta. Enda. Hii kwa vumbi ingekuwa lami utaenda. Eh, lami hapa ndio nakwambia hapo ni vile uko pabaya. Hapo ni ukweli kana ka grip lazima ikue. Unaona haupatii mingi, haufai kuichaza hivyo, unapatia na kidogo na inaenda. Aya, sasa asanteni.